Mwaka unapoingia Januari, sio rahisi kupata wasanii wakitoa nyimbo au unapata msanii anafungua mwaka na kutoa wimbo, sio? Lakini sasa mwaka huu umekuwa tofauti kidogo kwa sababu kuna wasanii ambao walikuja wakaachia nyimbo mwaka huu hata ikiwa Januari. Kati ya wasanii ambao tunafahamu wa gospel, wa nyimbo za Kikuyu ambao wana following kubwa sana, nitakuletea video ya wasanii ambao wana following kubwa sana wa gospel au wasanii wa nyimbo za Kikuyu. Sasa mwaka huu wasanii wengi sana waliachia mangoma, sio wengi ati vile, lakini naweza nikasema wachache waliachia mangoma ambazo kwa kweli siwezi sema zimefanya vibaya kwa sababu tayari wana following kubwa, kwa hiyo lazima utarajie wimbo kufanya vizuri. Kati ya wasanii ambao ni wakubwa na Wakikuyu ambao wanafanya mziki mzuri ambao wanafuatiliwa sana ni kiwemo Shiroji pia ambaye mwaka huu ameachia wimbo moja wiki mbili zimepita, na wimbo unaitwa We No Way, yani wewe ndio wewe, nadhani Mungu ndio wewe, ndio Mungu, something like that. Sasa aliachia wimbo huo wiki mbili zimepita, na hakuachia ikiwa na video, aliachia lyric video. Nadhani labda wakati mwingi nimekuwa nikifuatilia mziki wake, wakati anaachia lyric video inakuwa sio rahisi kuachia video, official video, lakini wakati mwingi pia unapopata labda amekuja akaachia audio, anakujanga baadaye anaachia video, kwa sababu lakini kuna pia uwezekano mkubwa wake kuachia video ya hii. Sijasema ati ni lazima akose kuachia, kwa sababu kuna wimbo ambao unaitwa Ruine alikuja akaachia lyric video na baadaye akaachia video, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia labda huu wimbo una video, lakini kulingana jinsi ambavyo umekaa wiki mbili kidogo inakuwa watu wasisubirie video sana, lakini pia kuna uwezekano wake kuachia video. Mwaka uliopita ngoma zake zilifanya vizuri sana. Kuna wimbo ambao kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri, kwa sababu naangalia, niko kwenye YouTube channel yake, naangalia kati ya nyimbo ambazo watu walizitazama sana mwaka uliopita, nikiwemo wimbo wake wa Mwaki. Wimbo wa Mwaki una milioni 3.9, 3.9 million, kumaanisha watu walifurahishwa sana na wimbo huo, na basi ikapelekea watu wengi kuwa wanautazama sana. Tuliona watu wengi wakifanya challenge, vitu vingi, na watu waliupenda, sio? Sasa baada ya hapo akaja akaachia Ruine. By the way, kati ya wale watu ambao walifanya challenge ya Mwaki, alichukua msanii mmoja akamsign, na sasa hivi anampromote sana yule dada, nitakuja kumzungumzia baadaye. Anamsaidia sasa kupitia shule yake ya Fine Tune. Alright, sasa akaja akaachia Ruine, ambao alikuja akaachia kwanza, aliachia lyric video ambayo ilipata views 200,000, alafu akaachia video ambayo ilipata 768,000, kumaanisha hiyo ilikuwa ni 3/4 ya milioni moja. Okay, baada ya hapo pia akaja akaachia Mihaka. Mihaka huu ni wimbo ambao ulikuja na mgurumo mkubwa sana kwa sababu ya zile nguo za kijeshi ambazo walikuwa wamezivaa, na wimbo huu una views 1.8 million, 1.8 million, na ni miezi mitatu imepita. Kwa hivyo ukiangalia Mwaki ndani ya miezi saba ina views karibia milioni 4, ni kumaanisha pia Ruine ndani ya miezi misaba kuna uwezekano iwe imefika milioni hata 4 au 5, sio? Baada ya hapo akaja akaachia Murugusania ambaye ni ya 2 months ago, na kwa hiyo kuna uwezekano ikafika milioni hivi karibuni, sababu naona pia views zinasonga, na nikiangalia comments kuna zile watu wamecomment of late. Sasa wiki mbili zimepita mwaka huu, sasa 2021 ndio akaja akaachia We No Way. Alright, sasa huyo ni msanii wa kwanza ambaye ameachia mangoma mwaka huu. Sasa kati ya wasanii hawa nikawa naangalia mtu kama vile Phyllis Mbuthi ambaye pia tunamfahamu, amekuwa akifanya vizuri. Mwaka huu hajaachia wimbo. Wimbo wa mwisho aliachia miezi miwili imepita, na hapo December, na ni wimbo ambao Negwe, yani I Know You. Ni wimbo ambao ulikuwa ni reggae flani hivi ambayo ilikuwa nzuri sana. Alright, huyo ni
Phyllis Mbudia. Nikija kwa mtu kama vile Sami Irungu, ni pia ni msanii ambaye ana umaarufu mkubwa, lakini mwaka huu hajiachia wimbo. Let me see. Kuna nacho niangalia kwenye channel yake nione wapo kama ameachia wimbo mpya, labda mimi ndio sijaona, lakini namfuatilia pia. Alright, sasa niko kwenye YouTube channel yake na Sami Irungu, naona video misho ambayo ameupload ni ya mwezi mmoja umepita, na ni Kiradhimo. Huo ni wimbo wa kitambo ambao alikuja akaupload, nadhani ni aliriupload, sio? So huyo ni Sami Irungu ambaye mwaka huu pia nikiangalia vizuri naona hajaachia ngoma yoyote. Alright, hao ni moja wasanii ambao wana umaarufu mkubwa sana katika upande wa gospel. Nikiangalia Kiengei, let me see. Nikiangalia Kiengei pia ni msanii na bado ni comedian. Pia ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na ana umaarufu pia. Huyo nikiangalia mwaka huu pia hajaachia mangoma, mwaka huu hajaachia nyimbo zozote. Amekuwa ki-upload comedies na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo mwaka huu pia Kiengei hajaachia ngoma yoyote. Niambie ni msanii mgani ambao unahisi ni vizuri tuweze kufanya review yake. Hao ni wasanii wa gospel ambao wameachia nyimbo mwaka huu, na wale ambao hawajaachia nyimbo mwaka huu, tumeona Shiro wa GP aliamua kutake risk na wimbo ikafanya vizuri na ni lyric video. Je, ingekuwa na video ingekuwa vipi? Kumaanisha labda ingekuwa milioni, kwa sababu ni wimbo mpya, ni wimbo wa mwaka mpya 2021. Watu wametoka kwenye janga la corona. By the way, katika hilo janga la corona, hiyo period, kati ya wasanii ambao walifanya vizuri ukihesabu yeye, tuseme akina Samido, Phyllis Mbudia pia alikuja akachia wimbo baada ya kukaa kwa muda mrefu na ikawa nzuri sana. Sasa kati ya hawa wasanii wameachia nyimbo ni Shiro wa GP. Lois Kim pia nikiangalia vizuri hajaachia pia wimbo wowote hivi karibuni. Nadhani yeye amekuwa sana akifocus na babake ambaye alikuwa hospitalini, lakini Mungu yupo sasa hivi amepona, sio? So nataka niangalie mwingine ambaye DK Karanja. DK Karanja wimbo ambao ameachia ni miezi miwili imepita, miezi mitano, na watu hawajakuwa wakimfuatilia sana kwa sababu ya kunyamaza. Wakati kwa huu mziki, wakati ambapo unanyamaza kwa muda, watu wanaanza kukusahau. Kwa hivyo kitu kizuri ni kuachia nyimbo baada ya nyimbo. Na sasa ukiangalia jinsi ambavyo, nadhani timu ambayo inafanya kazi na Shiro GP ni timu ambayo iko strong sana, kwa sababu ile consistency inamfanya watu kumfuatilia zaidi na watu kuwa wanafuatilia nyimbo zake. Kwa hiyo pia ukiangalia ile consistency iko, kwa sababu nyimbo anaachia baada ya miezi miwili, mwezi mmoja ikiwezekana. Hiyo inamaanisha yeye wakati mwingi yuko kwenye studio ana record, sio? So katika upande wa muziki naweza nikasema yuko vizuri na anajaribu kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anawapa mashabiki na kuwaridhisha kwenye muziki. Unachukulia vipi swala hilo? Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section. Uniambie ni video ipi au ni research ya kitu gani ambacho ungependa niweze kufanya research na niweze kukuletea hapa ili upate kuelewa huu muziki jinsi ambavyo unaenda. Sio lazima ziwe Kikuyu, lakini zinaweza zikawa pia nyimbo zingine, nyimbo pia za nje ya nchi, kwa sababu naamini huo ndio uwezo wangu mkubwa wa kufanya hizi uchambuzi na kuangalia muziki unaenda vipi, sio? Kwa muda huu toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.